Et c'est ma mère, on va pas y mourir, regarde. Allez, vite. Mais venez, bisous, les yaourts, hé. Venez, yo, kichou. Yo, kichou. Ouais, putain, on va venir, ouais, ouais. Mais pour les gens, à fond. Sasa unalia ni kama babako alikuwa mtu wa maana na ni nafanya kazi mingi ya serikali si peke yake pebeni mwende zimudwenye baba eh leo ndio kazi eh kazi serikali ni ngumu kweli ni kazi dawati. Leo ni date gani? Kwa nimesahau. Kama ni nini? Haisi fake. Kuna sikia vile inalia. Mungu ni mwema. Leo ilikuwa siku yangu. Hii ni transport. Inanipeleka kwa nyumba. Hello? Hey, Kyle, suni nini nini yangu, lapi? Hey, size please. Asawa, poa. It'll be 20 cent.
Yes, Calvin. Morning. Hi, morning to you, Kai. Oh, I'm going to get you. Oh, that's fine. Amen. Thank you. Really sanitize Kwanza. I'm going to go to the office. Imagine hata misielewi. Kwani ni kitu serious sana? It's very serious. Ni serious. Si ati kitu si. It's very serious. Na shida ni nini? Mimi hata imenishinda haki. Imagine imenishinda. Juu sasa mimi kama mimi sasa ndakuwa nafanya juju. Mimi nafaa kumsaidia na yuko. Na bado pia niko na kazi zangu zenye nafaa kufanya kwa ofisi. Sasa mimi nitajisaidia aje. Okay, hata mimi imagine files ambaye nilipelekea kitambo. Imagine ija yani hata sign. Ija signiwa na inafaa those files zipelekea imagine. Sasa mimi yani ni too mess. Imagine ni mess. Yera nimechoka mimi sijui venye. Lakini hii ni nini yake? Ai yani yani si hata normal. Yani haikai normal kabisa. Mimi nimechoka tu. Ama I'm going to go to the house. Ni sawa, sawa. Sasa hebu niambie vile tutafanya. Mimi sijui tu kabisa. Like juu vitu ni mingi za kufanya. Unjua mbecha ameacha kazi mob sana. Na pia tuwezi mblame bado sasa hiju ni mgonjwa. Sasa tutafanya aje? Tabii tu tumechangamkizo kazi tumezifanya. Okay, mimi kitu yenye mimi naona. Okay, so wewe hizi files ambazo ilifaa nipeleke. Tusikwe tunaacha ile deal kwa sababu ile deal pia ni mzuri unaona. Ile deal walinipatia ni mzuri, ni mzuri. Na hizi vitu ijakuwa signed. Na pia inafaa nipeleke. Unaona? So kama unaweza sign bii kwa sababu yeye hawezi sign, obvious hawezi, ni mgonjwa. Si lazima ni mgonjwa. Okay, unajua hii kazi yangu hizo kusign hizo vitu si kazi yangu. Sasa kitu poa mimi naona tu maybe ningempelekea uko hosi nimpelekee ama nimuulize kama anaweza msainia juu obviously haizi sign. So like nikimpigia ama niende personally nimuulize kama anaweza sign hizo vitu ndio maybe naweza jua way forward, lakini for now then can as a sign. Inafaa hivyo by the hiyo inafaa. Inafaa kabisa kwa sababu mimi venye mimi naona ile deal ilikuwa mzuri, lakini hao pia ashaanza kupiga simu. Unajua pia kazi haiwezi stop jumbeche hayuko. Itabidi tu tumefanya juu hayuko. Sasa tutafanya aje? Haiwezi. So inafuata mimi nijaribu juu na chini niongelesha wale watu then tuwapeleke mbeche hizo vita sign na hiyo deal tupa tupate. Eh wewe unafuatia bidii. Kuna mtu ananoka. Hakuna mtu. Yes, come in. Sasini, poa. Ndio sasa. Kama poa. Dali. Wa. Eh, wewe hi five na sanitizer iko hapa. Ah, mimi nimechoka. Umechoka sasa hadi kusanitize. Lakini nimetoka usi nime.
Pera yako kila siku kwa hapa ni wewe. Mimi nakuja kufanya kwa hiyo. Shida yako ni gani? Huko ni kweli unataka nini? Ore shu. Na si ndio mimi naishi kundo maana nakuuliza unataka. Kuja hapa. Kikuda unashika. Unashika. Mimi ndo nakushika unataka aje. Unataka shida yako ni gani? Ama ni vurugu unataka? Nini unakuja kutafuta? Kwa sababu unataka aje ni vita unataka. Si ndio kwa nini unataka nini mbuda bwana? Sina. Aje kikuda. Sasa unanishika buda. Mimi nakuja hapa kuangalia hapo kwa hilo kijana. Kuna day hapo hivi nimekuwa nimetoka huko ndio nilikuwa nimekuja kufanya tafuta kala. Cheki kuja hapa nitakunyoa. Nitakunyoa unataka nini? Nini unataka gari yeye? Unanipita unataka. Unataka aje? Pita unataka. Unataka aje nitakuja gol. Nitakuja gol unataka aje? Nini unajijibu vile nakudai cheki umorio. Ama unafikiria neno yangu ni waifu unakujua kinyaro. Eh nitakujua kile unataka. Sababu mazingi Nini wewe bwana? Nini unataka hapa? Umanzi kwanza acha nitamuuliza. Lakini baba saizi yako hako ni aje? Ngoja, mbona lenga hiyo story ya 50 bob kwani uliipata? Hiyo 50 bob unajua ushachukua lakini unajua nini? Daktari hata alisema jik tu yenye inamfanya hata yeye mwenyewe hataki kuopen up hata hataki kuniambia kitu inamfanya. Sio unajua tu ni mtu wa OC eh? Naye akiulizwa shida yake ni nini? Hataki kuopen up, ananyamaza tu. Anasema tu siwezi elewa, sasa mimi hata sijui. Okay, sikia hivi. Naona kama imeshinda daktari. Pia imejua Mungu pia iko, lakini ki sasa mimi vile mimi naona inafaa tuende kwa hizi miti shamba au watu wana nini watu za miti shamba hawa. Pia tujue kwa sababu kama daktari ajui, Mungu pia iko pia lazima. Yes. Si ndio. Sasa unasema huko kwa Mungu ama kwa miti shamba? Sawa, mimi kitu yenye mimi jaribu kusema. Mungu pia tutaomba tu lakini miti shamba hao watu wanakonga juoka. Juoka nina nakonga. Kwanza mganga. Unaona hao watu mganga pia wanasaidianga sana. Yeye ndo anatengeneza. Kwanza babangu najua anaogopanga maombi. Sasa sijui kama ataitikia. Ndio hiyo mganga. Mganga. Umesema vizuri. Sasa kama amegopa Mungu. Ah, usipe mwenza kwa advice ya mganga. Ai. Pia. Si umesikia beti hapo kwa Mungu? Na mimi nataka nimsaidie. Hizo disambaye tuko nazo hapa. Inafaa ayana pone haraka. Ule mzee apendi Mungu. Wewe mganga ashakusaidia? Mganga inasaidia au watu wameandika hapa ma billboards? Wewe ashakusaidia. Mimi sijakuwa mgonjwa lakini nimejua sitakuwa mgonjwa. Okay, mimi naenda naona time ni mbaya. Okay, leo 15 nitakujia. Kibai ni chai. Kwani 50 itakupeleka wapi? Kwenda usiwe mbona wewe ni mbona uko mkali. Wewe unasema hivyo na wewe ndio unajua umechukua hiyo pesa. Wewe unadhani sikujui? 50. Naikujia. Sasa wewe mwambie 50, hiyo 50 naikujia. Umwambie kazi iko poa, kazi inaendelea vizuri. Na tunaendelea vizuri. Na ni mafuta tu mkipiga pa story. Story gani alikuwa ya kazi? Iko poa. Mimi naenda. Wewe bali ni Kyle. Bali acha online ngoja tuendanishe hata mimi niko na hata wewe unaenda. Acha nimsindikize. Tutaongea baadaye. Acha nimsindikize. Babe. Eh babe. Si sasa bado. Tutaongea baadaye. Sasa huyu mtoto ambecha. Kwenda naye. Sasa huyu mtoto ametoka wapi tena? Yes, come in. Yes, niaje. Hey, ni aje hapo watu na sanitize. Ni mbaya tayari. Hii ni ofisi. Sasa najua ni ofisi. Sawa. Lakini kila mtu akwenda yake.
My friend. Sawa, wacha tu. Leta tu. Umejua nini ngumu unapeleka huko kwenu. Nakuuliza ofisi ya mtu. Nilisikia mbeche ni mgonjwa. Sasa naendelea. Mbeche ni mgonjwa, eh? Ulisikia ni mgonjwa. Yes. Eh. Sasa naendelea. Mbeche ni mgonjwa. Eh. Ngoja nipite hapa leo niulize kwanza. Unajua huyu anakuwa customer yangu mzuri sana. Hata kama ni mgonjwa, leo nipite hapa niulize anaendeleaje. Sasa ngoja ni mingi. Sawa. Mbeche ni mgonjwa. Ni mgonjwa. Ndio hiyo ni mgonjwa. Sasa unataka Kaji mechoka. Lakini usijali kila kitu kitakuwa poa. Okay. Njoo mimi naogopa. Na unabaki mbaje nyuka? Unaogopa? Mimi naogopa anga huko kweli. Twende. Mbona? Mbona unaogopa? Njua kuna siku ile kuja huku. Twende. Aya shetani hiyo. Wewe hakuna. Twende. Oi, Corona ama nini mbaya? Sasa moja nikwambie. Si vita. Mimi nakuuliza unajua jadu mbeje nilikuwa customer wa kitambo hata kama ni ugonjwa lazima ukuje nipitie naona anaendeleaje. Ni sawa hata mimi ni boss wangu. Sasa kama wewe unasema ni corona, ulimpea? Si unajua wewe unajua ni huyu customer wangu. Unasikia? Eh? Sasa leo ni confirm kwanza. Unajua nilikuwa kwa customer na kubeba kila siku lazima confirm kwanza. Sasa kikupa nitabeba nani? Sasa mimi kesi yake nikuulize. Ni sawa. Mimi yeye pia ni boss wangu. Nafanya naye kazi. Sasa yeye anakuacha hapa. Ni sawa. Mimi ndio niko hapa. Yes. Sawa, sasa yuko hapa. Eh. Wewe unakuja kuangalia ile mbeche ama kuuliza ako wapi na ako wapi? Sitaki nione kwanza na ako wapi. Confused element. Sasa nitakuona yeye aje. Uko na namba yake? Mimi sina namba yake. Hauna? Hauna. Sasa fanya hivi. Kama alikuacha hapa mimi nilikuwa napita tu. Hata mimi nimetoka job, sawa? Kwa hivyo salamia customer kwanza nisikie tu anaendeleaje ama ni ugonjwa corona ama ugonjwa. Ni sawa wewe. Unajua hata sasa nimetoka job. Hata mimi kwa job. Sawa, wacha nitumie akili yangu. Ungempigia simu. Unge waste time yako. Ungekuwa umebeba watu wangapi? Unajua hapo unajua kizi umebeba watu watatu. Sawa, ungekuwa umebeba watu watatu kwa pikipiki. Sawa, pole basi. Lakini unajua hiyo ofisi yako usipige kelele, sawa? Ni ofisi ya boss wangu, sawa? Mimi nilikuwa nabeba hiyo ofisi hizi. Move out my friend, move out. Kuweka hapo nipiga kelele, sasa piga kelele basi. Hmm? Kama alikuwa chama. Musa come on, says my friend I'll go out. Unataka nini basi? Unataka nini mtu wa pikipiki mtu wa nduthi? Enda huko. Yaani huyu mtu wa pikipiki anakuja tu hapa na anasema, "Usingempigia simu." Ati hata mimi hata ningempigia simu. Look at you. You are like baboon. Sile. Unanimestea time yangu sana. Hawa tu wewe. Wanataka na kuestea time na kuna kazi mingi unafaa ufanye. Seriously? Hivi ndio watu wanafaa wafanye kazi? Nimejua ni pesa ndio alikuja kuangalia. Watu wako na fukara sana. Sasa hii inafanya
Thank you.